Mwezi mmoja baada ya serikali kuchukua bunduki mikononi mwa maafisa wa akiba na kuwataka wanaomiliki bunduki haramu wazisalimishe kwa serikali, wakurugenzi wa shule moja inayotoa mafunzo ya udereva huko Lodwar wanashuhudia ongezeko la wanafunzi waliokuwa maafisa wa akiba na wezi wa mifugo waliorekebisha tabia yao. Kwa mengi zaidi tunaungana na Emmanuel Cheboit. Ni wezi wa mifugo waliorekebika tabia pamoja na maaskari wa akiba waliosalimisha bunduki zao. Wengi wa waliokuwa wezi wa mifugo wameamua kuasi wizi na kuamua kutafuta taaluma. Serikali alikuja akachukua bunduki yake na nikabaki hivyo, nikaonelea wacha nikuje kwa hii shule ya budget ni at least nipate document kidogo nikuwe driver au speedy ama ya OCS. Kulingana na Abraham Aipa aliyekuwa askari wa NPR kutoka Kapedo, alikuwa anatumia bunduki yake kufanya ulinzi, lakini tangu ichukuliwe kulisha familia yake imeanza kuwa tatizo. Mimi nataka gari tu nisome paka nifate nini hiyo lances. Kufata hiyo lances nataka gari, lori, mlens, gari yote paka nanoko makubwa angu nyeiko hapa. Kwa kuwa wengi wa NPR pamoja na wezi wa mifugo waliorekebika tabia hawafahamu Kiingereza, imewabidi wakufunzi wa shule hii kuazimia kutumia lugha ya mama kuwafunza. Halo mama, mlo kutume ya kingali mlugo. Ha? Ya kingali mlugo. Maalimu nafundisha sisi kwa Turkana, kwa lugha yetu, Kiswahili. Anajua Kiingereza mimi siwezielewa, kama ni Kiswahili tu nitasikia, na Kiswahili basi lugha nyumbani ni hiyo tu mtasikia hiyo. Kulingana na James Aukot, mkurugenzi wa taasisi hii, serikali pamoja na mashirika wanafaa kuwekeza kwa kuwapa nafasi za mafunzo na ajira kwa wale ambao hawakufaulu kupata elimu ya msingi ili waweze kujikimu kimaisha. So mimi ningeomba viongozi haswa wale wa kanisa, haswa wale wa NGO na serikali ya kaunti na hasa serikali kuu ya nchi kwamba tuwasaidie hawa communities ambao wako kama wako marginalized. Wanasema hakuna mtu anawakumbuka. Wanafunzi hao sasa wametoa wito kwa viongozi wao waweze kuwapa nafasi za ajira pindi tu watakapohitimu na kupata leseni ya udereva. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka Lodwar, County ya Turkana.